Yes, na hapa pia niko na mwanadada ambaye naye pia ni moja kati ya wadhamini ambao wamedhamini event hii ya Singida Women Forum. Habari? Salama, mambo? Poa, mzima. Sijambo, za wewe? Mimi namshukuru Mungu. Sijui labda unaitwa nani na unajishughulisha na biashara gani au na kitu gani? Kwa jina langu naitwa Kiri. Kazi zangu ni kazi za urembo na ususi. Ofisi yangu inaitwa Kiri Saluni. Yes. Na ofisi yako inapatikana wapi? Ofisi yangu inapatikana Jineri, saluni inapatikana Jineri, lakini pia nina darasa, nimefungua darasa ambalo location yake iko jengo la CCM mkoa, ghorofa ya pili, chumba namba 4. Ambalo darasa hilo linajihusisha na nini? Darasa hilo linajihusisha na mambo ya ususi na urembo. Na tunatoa kozi hiyo kwa muda wa miezi mitatu, na ada yake ni nafuu sana. Kwa muda hiyo miezi mitatu mwanafunzi anakuwa amejua kabisa, yani haijalishi kwamba mtu anajua au hajui, kikubwa awe anapenda. Ni kitu gani kilikuvutia hasa mpaka ukawiwa au ukashawishika kudhamini event hii ya Singida Women Forum, na ukizingatia ndio imefanyika kwa mara ya kwanza hapa mkoani Singida? Binafsi kwanza nashukuru, nimefurahi kuungana na wanawake wenzangu. Nashukuru sana, nimefurahi. Afu kitu kilichonivutia zaidi kwamba tunakutana na wanawake wengi wanafanya mambo makubwa. Tunapokusanyika kitu tunapokusanyika mahali hapa. Kwanza kuna vitu napokea vitu tofauti tofauti kutoka kwa wengine. Kuna watu wanafanya mambo makubwa sana. Ukikaa ukitulia na watu ndio unaelewa. Kwa hiyo kubadilishana mawazo nako kuna changia ni kunifanya mimi kukua zaidi ya kiakili, kimawazo. Okay. Na kuna wanawake wengine ambao walipuuzia tukio hili. Wewe uliona mbali na kutamani kushiriki, lakini pia ukatamani pia kudhamini event hili iweze kufanikiwa, na tunaona imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao wamesababisha event hii kafanikiwa. Unazungumziaje au una kitu gani cha kuambia wale wanawake wengine ambao waliona tukio hili lakini wakapuuzia na hawakuweza kufika, na una kitu gani cha kuwashauri labda kwa wakati mwingine pengine kinapotokea kitu kama hichi na wao waweze kushiriki? Kwanza kwangu nimepata faida kubwa sana. Mimi mwenyewe nilikuwa sijafikiria yani. Lakini nimepata faida kubwa sana. Cha kwanza nicho kitambua kwamba nafanya biashara, lakini watu wengi walikuwa hawajui. Yaani hawajui swala la, wanasikia tu lakini walikuwa bado hawajui. Labda Kiri ni nani, anafanya nini, tuna darasa, hawajui. Kwa hiyo cha kwanza kilichonisaidia mimi kwanza kufahamika. Maana wengi wamekuja, "Hey, kumbe ndo nyie, kumbe ndo nyie." Kwa hiyo hicho cha kwanza. Kwa wale ambao labda walidharau. Yaani kwanza nimepata vitu vingi. Cha kwanza nimepata kufahamiana na watu wengi. Na biashara yangu kufahamika. Cha pili, nimepokea vitu vingi sana. Nimepokea vitu vingi kutoka kwa wanawake wenzangu walivyoongea. Pia kutoka kwa wageni wetu akiwemo Harris na wenzake, nimepata vitu vingi sana ambavyo vimenijenga binafsi. Nikitoka hapa, yani ni mtu mwingine, sio yule Kiri wa zamani. Hautatoka kama ulivyokuja. Hapana, yani mpaka hapa ni kwanza nina furaha sana. Na una kitu gani cha mwisho cha kumalizia kwa faida ya ambaye anatusikiliza au ambaye anatutazama, neno la mwisho la kumalizia? Neno la mwisho? Cha kwanza tu angalizo, tuache kupuuzia mambo. Yaani siku nyingine kimetokea kitu kama hicho, kama mimi yani nitakuwa kipaumbele sana kuwahamasisha watu na mimi mwenyewe kwamba vitu hivi vinasaidia. Asante kwa muda wako. Asante, nashukuru. Asante. Huyo ni Kiri ambaye ndo mmiliki, naweza nikasema ni CEO wa Kiri Salon, na amesema hapo kwamba anajihusisha na masuala ya upambaji wa maharusi, kusuka, kufanya makeup, lakini pia ana darasa ama shule ya kufundisha masuala ya ususi, makeup pamoja na vitu vingine. Naye alikuwa ni moja kati ya wadhamini ambao wamedhamini event hii ya Singida Women Forum. Kwa ni moja kati ya watu ambao wamewezesha kwa namna moja au nyingine kufanikisha kutokea kwa tukio hili. Na kila mtu ambaye anakuja kuzungumza hapa anazungumzia ukubwa wa tukio, japokuwa limefanyika kwa mara ya kwanza, watu wamejifunza vingi sana. Niendelee tu kuwakumbusha wakina mama pamoja na watu wengine, yanapotokea matukio kama haya, basi msisite kujihusisha au kujishughulisha au kuhudhuria katika matukio kama haya. Langu jina naitwa Prince Khan kutoka Singida Plus ya Singida Tanzania, behind the cameras YBC Vision, lakini bila kumsahau Chambua Tumbadi. Yo.